Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti ya Marejeo Ministry, karibu tena katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza. Katika somo lililopita tulitazama jukumu la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho chini ya kichwa kinachosema toba ya kweli. Kwa sababu jukumu la kwanza tuliona ni amri za Mungu, jukumu la pili tuliona ni roho ya unabii, na jukumu la tatu ilikuwa ni toba ya kweli. Kwa hiyo tukatazama katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Unapofungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, fungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tutasoma mstari wa 30 na mstari wa 31, tuweze kuona pia miongoni mwa jukumu la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho ni toba ya kweli, kama inavyoelezwa katika kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, ukurasa wa 489, kwa sababu mjumbe wa Mungu anaturejeza kilichofanyika katika Israeli ya kale katika sikukuu ya upatanisho ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7. Tunaona wana wa Israeli walitakiwa wajinyenyekeshe, yaani wajitese nafsi zao na kuchunguza mioyo yao kwa kina kwa kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Mjumbe wa Mungu ananukua akisema, kwa namna hiyo hiyo wale wote ambao wanapenda majina yao ya dumu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wanapaswa sasa katika saa chache za rehema yao iliyosalia kutesa nafsi zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi kwa njia ya kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo pia tukatazama katika kitabu cha Jumbe Zilizochaguliwa, gombo la kwanza, ukurasa wa 124 na ile aya ya 3, mjumbe wa Mungu anaposema, sasa tunaishi katika sikukuu ya upatanisho ambapo kwa toba na maungamo dhambi zetu zinapaswa kutangulizwa hukumuni, ili malaika mwandishi aandike msamaha kando ya kila jina. Kwa hiyo tulitazama jinsi ambavyo mjumbe wa Mungu alikazia toba ya kweli ni miongoni mwa jukumu la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho. Lakini pia tukaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, nitasoma mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti, lakini sasa Yesu hayuko ua wa nje, kwa sababu ua wa nje ilikuwa inawakilisha dunia na Yesu hayuko patakatifu. Sasa Yesu yupo ndani ya patakatifu pa patakatifu akikamilisha kazi ya mwisho ya ukombozi wa mwanadamu. Lakini ili mwanadamu anufaishwe na huduma ambayo Kristo anafanya, tulitazama Kristo ana sehemu ya kufanya na mwanadamu ana sehemu ya kufanya. Kwa hiyo kuna wajibu ambao Kristo anampatia mwanadamu, na huu wajibu ndo haya majukumu, au kwa lugha nyingine ndio kalama au vipawa au zawadi ambavyo Kristo anavitoa kwa kanisa lake ili liweze kufikia ukamilifu, ili huduma yake ya uombezi inapokoma katika hekalu la mbinguni, Yesu awe na watu ambao wamepata ushindi dhidi ya dhambi katika maisha yao. Hawe na watu ambao baada ya amri ya Jumapili watapokea muhuri wa Mungu, watapokea mvua ya masika na watapiga kilio kikuu na kuwaita kondoo waaminifu katika madhehebu mengine. Na swala hilo litakapokamilika, ndipo mpango kombozi utahakikishwa kufikia mwisho wake, kwa sababu hayo yakitendeka, shetani atapondwa kichwa. Kwa hiyo tukaona kusudi la kalama ni kutukamilisha. Ndio maana tulitazama katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, tukasoma mstari wa 8, tukaja tukaluka tukasoma mstari wa 11 na 12, anaposema, kwa hiyo alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo kusudi la kipawa ni nini? Mstari wa 11 na 12 anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ili mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo kumbe kipawa ambacho Kristo anatupatia, au karama ambayo Kristo anatupatia, au haya majukumu ambayo Kristo anatupatia ni kutusaidia kuweza kufikia ukamilifu. Kwa hiyo miongoni mwa kipawa ambacho Kristo mwenyewe anakitoa, kwa sababu tuliona katika kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, maana
Kila kuhani anayetwaliwa katika wanadamu, katika mambo ya muhusuyo Mungu, amewekwa kwa ajili ya wanadamu ili atoe. Kitu cha kwanza tuliona ni karama. Biblia Kiingereza imesema gift, lakini pia kitu kingine ni kafara, na tukaona mwenye sifa ya kutoa vitu hivi ni Yesu Kristo, kuhani wetu mkuu. Maana neno la Mungu linatuambia kwa kuwa hakuna kuhani mkuu anayeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, ila Kristo alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo kwa namna hiyo akatupatia kielelezo, na hata sasa alipo katika patakatifu anatupatia vipawa, anatupatia majukumu, anatupatia wajibu ambao tunatakiwa kuukamilisha kwa uaminifu kwa upande wetu ili tuweze kufikia ushindi dhidi ya dhambi, na wajibu ambao tuliutazama ambao ni kitovu pia cha kupata ushindi dhidi ya dhambi ni toba ya kweli. Ndio maana katika mstari wa 31 neno la Mungu linasema mtu huyo, katika kitabu cha Matendo sura ya 5 anasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi. Anasema awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Tuliona uwezi ukasamehewa mpaka upitie uzoefu wa toba ya kweli, na tulijifunza katika somo la hukumu ya upelelezi. Sasa hivi tunapo pewa msamaha, dhambi zetu hazifutwi, zinafunikwa, zinasitiriwa, kwa sababu tulisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake. Kwa hiyo kumbe tunapopewa msamaha kwa sasa, kabla ya kuhukumiwa, dhambi zetu zinasitiriwa. Lakini ili dhambi zetu zisitiriwe na tupokee msamaha, inabidi kwanza tupitie uzoefu wa toba ya kweli. Inabidi hili jukumu tulitekeleze katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu pasipo kufanya toba ya kweli hatutaweza kupata rehema ya Mungu. Kristo hawezi akanyunyiza damu yake katika dhambi zetu. Lakini tunapopitia uzoefu wa toba ya kweli, tutakuwa tuna uhakikisho wa msamaha, na Kristo atazifunika dhambi zetu kwa damu yake, na wakati husika wa hukumu zitafutwa, na mwisho wa siku zitawekwa juu ya mbuzi wa Zazeli ambaye ni Shetani, na hapo mpango wa ukombozi utakapokuwa umekamilika. Kwa sababu mpango wa ukombozi hauwezi ukakamilika mpaka dhambi zifutwe na zirejeshwe katika chanzo cha dhambi ambaye ni Shetani. Kwa mpango ukombozi utakapokamilika, watakatifu wa Mungu wataonekana hawakuwahi kuanguka kamwe. Lakini tukaona ili wapitie uzoefu huo ni lazima waelewe sayansi ya toba ya kweli. Tukaendelea kutazama katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Fungua pamoja nami katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5. Nitasoma ule mstari wa 24. Tuweze kuona pia hapa jinsi ambavyo Paulo anamwandikia Timotheo kuhusiana na uzoefu wa toba ya kweli. Neno la Mungu linasema dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Kwa hiyo kumbe tunapofanya toba ya kweli tunatanguliza dhambi zetu hukumuni. Na tusipofanya toba ya kweli hatutatanguliza dhambi zetu hukumuni, na wakati wa hukumu dhambi zetu zitatufuata, dhambi zetu zitatushuhudia na zitasalia katika kitabu cha kumbukumbu cha dhambi, na hilo litafanya majina yetu yafutwe katika kitabu cha uzima na katika kitabu cha ukumbusho, na tutatengwa na Mungu milele zote. Ndio maana hapa naendelea kusema dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni. Huu ndio wakati wa kufanya toba ya kweli, ndio wakati wa kutanguliza dhambi za siri, dhambi za wazi hukumuni. Huu ndio wakati, kwa sababu tukikawia, wakati hukumu ya upelelezi itakapotoka kwenye watu waliokufa na kuingia kwenye watu walio hai kwa kutangaza kwa amri ya Jumapili, au tutakapokufa na kufungiwa mlango wa rehema, hatutaweza kusimama kama tutakuwa tumekosa kupitia uzoefu huu wa toba ya kweli. Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13 ni fungu ambalo tumelizoea mara kwa mara. Hapa Sulemani pia anatupatia uzoefu au sayansi ya toba ya kweli. Tuliona toba ya kweli inahusisha badiliko la maisha.
ili tuweze kupata msamaha, ili tuweze kupata rehema ya Mungu, ili tuweze kukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ni lazima tuwe tumefanya toba ya kweli. Hapo ndipo Kristo atakuwa mwombezi na mtetezi wetu, na atafunika makosa yetu, atafunika dhambi zetu, atafunika uovu wetu kwa damu yake, na wakati wa hukumu atafuta. Lakini pasipo kupitia uzoefu wa toba ya kweli, Kristo hatafanya hivyo. Kwa hiyo Bwana tusaidie. Ndio maana tulitazama pia katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 158 na ile aya ya pili, mjumbe wa Mungu anasema tunatakiwa kumwambia Mungu atupatie moyo mpya. Pale tunapokuwa katika maombi ya faraga, lazima tumuombe Mungu abadilishe mioyo yetu, atupatie mioyo mipya, aifanye upya roho iliyotulia ndani yetu. Ananukuu katika kitabu cha Zaburi sura 51 mstari wa 10. Kwa hiyo katika nukuu hiyo tuliona mjumbe wa Mungu anatukazia sisi kama Waisraeli wa sasa, ambao ndio kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho, lazima tupewe moyo wa nyama, lazima tupate toba ya kweli. Na tuliona mtu aweze katubu kwa uwezo wake, kwa sababu toba sio kalama ambayo inatoka kwa mwanadamu. Toba ni kalama ambayo inatoka kwa Kristo mwenyewe. Lakini kama inatoka kwa Kristo, haimaanishi mwanadamu hana sehemu ya kufanya. Mwanadamu anayo sehemu ya kufanya, na Mungu pia ana sehemu ya kufanya. Mungu ndiye anayetukamilisha na kutupatia moyo mpya. Mungu ndiye anayetupatia hii toba ya kweli, lakini lazima tufanye sehemu yetu. Ndio maana tulizidi kukazia katika kitabu hicho cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa 158 na ile aya ya pili, mjumbe wa Mungu anasema niliona jinsi ambavyo neema hii inaweza kupatikana. Neema hii ya toba ya kweli inapatikana kwa njia ya maombi na kumuomba Mungu, kumlilia atupatie moyo mpya, kwa sababu pasipo moyo mpya tutaweza kufanya lolote lile. Kwa sababu hata somo ambalo tutaanza kulitazama katika siku ya leo, ambalo ni jukumu la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho, ambalo ni somo ambalo linahusu matengenezo ya afya, hata kama tutafanya matengenezo ya afya, lakini kama mioyo yetu ni miovu, itakuwa ni bure, hatutaweza kuokolewa. Lakini tukibadilishwa mioyo yetu, kila kisichopatana na neno la Mungu tutakiweka kando. Kwa hiyo kumbe toba ya kweli ni nguzo ya msingi sana. Ndio maana katika sikukuu ya upatanisho katika Israeli ya kale, Waisraeli waliomboleza, walijitesa nafsi zao, walijitaabisha. Lile neno kujitaabisha ilikuwa inamaanisha waliweza kujichunguza mioyo yao kwa kina na kutanguliza dhambi hukumuni kabla kuhani hajakomesha huduma yake katika sikukuu ya upatanisho katika chumba cha pili ambacho ni patakatifu. Lakini hawakufanya tu toba ya kweli, hawakujitaabisha na kujichunguza tu nafsi yao, lakini walifunga. Hawakuweza kutumia kitu chochote katika siku hiyo moja, kwa sababu unaposoma neno la Mungu, maana ya kujitesa au maana ya kujitaabisha haihusisi tu kulalua moyo, inahusisha pia kuweza kufunga, kujizuia katika chakula. Ndio maana nilikuahidi katika kipindi kama hiki tutaendelea kutazama mwendelezo wa jukumu hili la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho, ambalo ni kujitesa nafsi. Na kujitesa nafsi iko katika namna mbili tu. Namna ya kwanza tulitazama ni toba ya kweli, na namna ya pili ni matengenezo ya afya. Kwa sababu ili tuweze kuelewa yatakayokuja, ni lazima tuelewe yaliyopita, kwa sababu huwezi ukajifunza unabii kama uelewi historia. Unabii na historia vimeshikamana kwa pamoja. Unaposoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana yaliyokuwako ndiyo atakayokuwako, yaliyotokea ndiyo yatakayotokea, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Unapoendelea kutazama katika kitabu cha Isaya, fungua pamoja nami kitabu cha Isaya sura 42. Katika kitabu cha Isaya sura 42 nitasoma mstari wa 9. Sikiliza kile ambacho Mungu anasema kuhusiana na unabii na historia. Anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Mambo ya kwanza ni historia. Anasema, nami nayahubiri mambo mapya. Mambo mapya ni yajayo, ni unabii. Anasema, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Ndio maana tunaambiwa yote yaliyotokea kwa wana wa Israeli yaliandikwa
kutufundisha sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani hizi. Kwa hiyo Bwana tusaidie. Kwa wao walijitesa nafsi, waliomboleza kwa kufanya toba ya kweli, yani kuzunikia dhambi na kujitenga mbali nazo, lakini waliweza kujinyima katika chakula cha kimwili. Waliweza kurejea kwa Mungu kimwili, kiakili na kiroho. Kwa hiyo si zaidi sana katika Israeli ya sasa ambayo ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo Bwana tusaidie, kwa sababu tulisonga mbele tukaangalia maana ya toba ya kweli, tukatazama katika kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, kwa Kiingereza kinaitwa Steps to Christ. Tukaona mjumbe wa Mungu anasema toba ya kweli maana yake ni hivi: kuhuzunikia dhambi na kujitenga mbali nayo. Na anaendelea kusema hatuwezi tukafanya toba ya kweli mpaka tumeelewa ubaya wa dhambi, na ubaya wa dhambi hatuwezi tukauelewa kwa kutazama matokeo ya dhambi yanayotukuta sisi. Ubaya wa dhambi unaeleweka tunapotazama Calvary. Ubaya wa dhambi tukataka kuuelewa, lazima tutazame kile ambacho dhambi yako na dhambi yangu imefanya kwa Mwokozi wa ulimwengu. Tukielewa katika mtazamo huo, tutaweza kuchukia dhambi, kuona ubaya wake. Tutaona jinsi ambavyo dhambi imeleta maumivu katika moyo wa Kristo Yesu, na tutashirikiana pamoja na yeye katika maombi. Tutaomba neema, tutaomba nguvu ya kubadilishwa mioyo, na tutapitia uzoefu wa toba ya kweli. Ndio maana nimekwambia tutasoma katika kitabu cha Mithali. Tulikuwa tukitazama kitabu cha Mithali sura ya 28. Mithali sura ya 28 mstari wa 13, neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Anaendelea kusema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa toba ya kweli inahusisha kuachana na dhambi. Neno la Mungu linasema kitu chochote kisichotokana na imani ni dhambi. Na unaambiwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Mungu. Kwa jambo lolote ambalo haliongozwi na neno la Mungu ni dhambi, kwa sababu tulitazama dhambi katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 4 ni uasi wa sheria ya Mungu. Na tuliona hii Biblia yote, hili neno la Mungu lote linafanua sheria ya Mungu kwa upana. Yaani hii Biblia inafunua au inafafanua sheria ya Mungu kwa upana. Kwa hiyo chochote kisichotokana na neno la Mungu, chochote kinachohusisha uasi wa sheria ya Mungu ni dhambi, na unatakiwa kukiacha. Hapo ndipo tutapitia uzoefu wa toba ya kweli. Kwa hiyo kumbe pia ili nifanye toba ya kweli ni lazima nilipende neno la Mungu, ni lazima nilitafakari, niweze kujilinganisha na kanuni zake, nione wapi nimekosea, na nimuombe Kristo nguvu ya kushinda na kupewa moyo mpya ili nisianguke tena katika kosa la namna hiyo. Natamani huu uweze kuwa uzoefu wangu, lakini sitamani tu uweze kuwa uzoefu wangu, natamani pia uweze kuwa uzoefu wako unayenisikiliza na unayenitazama. Ndio maana tulitazama katika kitabu cha katika ulimwengu wa roho, Heavenly Places, ukurasa wa 33 na ile aya ya 4, mjumbe wa Mungu anasema utakatifu ni mapatano endelevu na ya kudumu pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunapatanaje na Mungu? Kwa njia ya neno lake, kwa njia ya kweli yake. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 17:17, neno la Mungu linasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa kumbe neno la Mungu ndio linatutakasa. Neno la Mungu ndilo linalotukamilisha. Neno la Mungu ndilo linalotupambanulia mema na mabaya. Neno la Mungu ndilo linalotuambia tufanye nini na tusifanye nini, tule nini na tusile nini, tunywe nini na tusinywe nini, tuvae nini na tusivae nini, tusikilize nini na tusisikilize nini. Kwa pasipo neno la Mungu tutakuwa gizani. Ndio maana leo nikakuahidi panapo majira kama haya tutaendelea kutazama jukumu la kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho linaloitwa matengenezo ya afya. Kwa hiyo kichwa cha somo katika siku ya leo ni matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho, kwa sababu toba ya kweli inahusisha badiliko la maisha. Hauwezi ukawa umetubu alafu bado uko katika uovu huo huo. Hapana, unapotubu, unapopitia uzoefu wa toba ya kweli, lazima ugeuke mbali, ujitenge
mbali na uovu. Kwa sababu unapopitia uzoefu wa toba ya kweli, Kristo anapandikiza ndani yako chuki dhidi ya dhambi na anaamsha hari ya kupenda haki. Kwa natamani huu uweze kuwa uzoefu wako na uweze kuwa uzoefu wangu pia. Lakini kabla ya kuanza somo hili katika siku ya leo, ambalo ni jukumu la kusanyika katika sikukuu ya upatanisho lenye kichwa kinachosema matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho, ningependa kukusomea nukuu chache zitakazo tusogeza karibu na Kristo, zitakazo tufunulia jinsi ambavyo dhambi inaumiza moyo wa Mungu. Unapotazama katika kitabu cha Elimu ya Kweli, kwa Kiingereza hiki kitabu kinaitwa Education. Unapotazama katika kitabu cha Elimu ya Kweli, kitabu cha Elimu ya Kweli ukurasa wa 263, Education ukurasa wa 263. Hizi ni aya za Kiingereza na hizi ni kurasa pia za Kiingereza. Ukipata nafasi utasoma aya ya kwanza na kuendelea. Mjumbe wa Mungu anasema msalaba, ndio nakwambia, msalaba ndipo mahali ambapo tunaweza tukaona ubaya wa dhambi. Ndipo tunapoona jinsi ambavyo dhambi zetu ziligharimu uhai wa aliyefanya malimwengu yasiyo na idadi. Tutaona upendo wa Mungu usio na kifani, kwa sababu hatuwezi tukaichukia dhambi mpaka tuone upendo wa Mungu. Kwa tunapoona upendo wa Mungu na tunapoona jinsi ambavyo Bwana aliyetupenda alivyoteseka kwa ajili ya makosa yetu, tutaweza kuichukia dhambi, na Kristo atatupatia mioyo mipya na tutaitenga dhambi mbali na maisha yetu. Ndio maana hapa anasema msalaba ni ufunuo kwa hisia zetu butu wa maumivu ambayo kutoka mwanzo wake dhambi ilileta katika moyo wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana maumivu katika moyo kama Baba wa mbinguni. Hakuna mtu mwenye maumivu kama Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi. Punde tu Adamu alipoanguka dhambini, moyo wa Kristo ulikuwa katika maumivu, na maumivu hayo hayatakoma mpaka dhambi ikome katika maisha ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Kristo anaumia. Maumivu yake hayakuanza tu wakati wa msalaba. Maumivu yake yalianza pale Adamu alipoanguka dhambini na yanaendelea mpaka sasa. Na njia pekee ya kukomesha maumivu ya Kristo ni mimi na wewe kushirikiana na mawakala wanaotumiwa na mbingu ili kukomesha dhambi katika maisha yetu. Kwa hiyo dhambi inapokoma katika maisha yetu, hapo ndipo Kristo anakoma kuumia. Lakini kama tutaendelea kutenda dhambi siku zote, tutazidi kumuumiza Kristo, tutazidi kuusononesha moyo wa Baba wa mbinguni. Ndio maana hapa naendelea kusema msalaba ni ufunuo wa hisia zetu butu wa maumivu ambayo kutoka mwanzo wake dhambi ilileta katika moyo wa Mungu. Kila kujitenga kutoka kwenye usahihi, kila tendo la udhalimu, kila kushindwa kwa mwanadamu kufikia ubora wake huleta huzuni kwake. Kwa hiyo maumivu ya Kristo hayakuanza tu msalabani, yalianza tangu Adamu alipoanguka dhambini, lakini msalaba ukafunua kwa uchache, lakini hata sasa hivi yanaendelea. Ndio maana tulitazama katika kitabu cha Desire of Ages, tumeelewa vizazi vyote, ukurasa wa 300, ya kwamba kwa kila dhambi ambayo tunaitenda tunamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili, tunamsulubisha Yesu Kristo mara ya pili. Ni kweli tumsulubishi kimwili hivi tukiwa hapa duniani, lakini tunaumiza moyo wake, tunatonesha kidonda chake. Tunakuwa hatuna tofauti na Wayahudi, tunakuwa hatuna tofauti na Warumi walivyokuwa wanamtemea mate, wanampiga, wanamdhihaki. Tunakuwa tuna tofauti na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo wapendwa, tunachokihitaji ni ushindi dhidi ya dhambi kwa Kristo kukaa ndani yetu, kwa sababu anasema pasipo mimi hamwezi mkafanya neno lolote lile. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba kitu kisafi hakiwezi kikatoka katika kitu kilicho kichafu. Tunaambiwa kama vile ambavyo chui hawezi akaibadili ngozi ya madoadoa yake au mkushi kuibadili rangi yake, ndivyo sisi tuliozoea kutenda mabaya tutaweza kutenda mema. Kwa hiyo tukitaka wema, lazima tumwambie Mungu atupatie moyo mpya, atubadilishe
ili tuweze kutembea katika njia ya haki, ili tuweze kutenda mema siku zote za maisha yetu, ili tuweze kufurahia kuyafanya mapenzi yake. Hilo ndilo natakiwa kuwa ombi letu, lakini hatuwezi kusema hilo ombi kama hatujafanya toba ya kweli, kama tunaendekeza utu wa kale katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana hapa anasema msalaba ni ufunuo wa hisia zetu butu, wa maumivu ambayo kutoka mwanzo wake dhambi ilileta katika moyo wa Mungu. Kila kujitenga kutoka kwenye usahihi, kila tendo la udhalimu, kila kushindwa kwa mwanadamu kufikia ubora wake huleta huzuni kwake. Ndio maana kila siku tunatakiwa kumtafuta Mungu kuweza kufikia ukamilifu, kwa sababu utakaso sio swala la siku moja. Kupatana na Mungu akupimi kwa saa, kwa siku au kwa mwezi, ni swala la muda wote. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kila dakika. Tunahitaji kumwambia Mungu katika kila hatua atumbie moyo mpya, atusaidie tuweze kuenenda katika nia ya Roho ambayo ni uzima na amani. Unaposoma katika kitabu cha Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, ukurasa wa 560, mjumbe wa Mungu anasema utakaso au utakatifu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anakazia Paulo ya kwamba tutafute kuwa na utakatifu. Tena hapo kuna neno sijalisema kwa makusudi, lakini hilo neno ni kwa bidii. Kwa hiyo neno kwa bidii inamaanisha tunatakiwa tufanye hima, tujitahidi, tuna sehemu ya kufanya. Kwa hiyo utakatifu mtu hawezi akajitungia. Utakatifu wa kweli na halisi unapatikana katika neno la Mungu. Utakatifu wa kweli na halisi unapatikana katika ujumbe ambao Kristo anautoa katika patakatifu ambao ni ukweli wa leo. Utakatifu halisi na wa kweli unapatikana kupitia vipawa au karama au majukumu ambayo Kristo anatupatia ili kuweza kutukamilisha. Na jukumu ambalo nimekuambia tutalitazama katika siku ya leo linaitwa matengenezo ya afya na siku kuu ya upatanisho. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Acts of Apostles 560, akizungumzia habari ya utakaso, anasema utakaso sio kazi ya mara moja au saa. Ukisoma hii nukuu, ni kweli wapo ambao wameshinda dhambi kwa saa moja, lakini hawajashinda dhambi kwa siku nzima. Anaendelea kusema au siku. Kwa hiyo wapo ambao wameshinda dhambi kwa saa moja, lakini hawajashinda kwa siku. Na wapo ambao wameshinda kwa siku, hawajashinda kwa wiki. Na wapo ambao wameshindwa kwa wiki, hawajashinda kwa mwezi. Na wapo ambao wameshinda kwa mwezi, hawajashinda kwa mwaka. Na wapo ambao wameshinda wenda mwaka mzima, hawajaanguka, lakini sio maisha yao. Na kumbuka kuna nukuu tulisoma katika kitabu cha Katika Ulimwengu wa Roho, Heavenly Places 33.4, anasema utakatifu ni mapatano endelevu na ya kudumu pamoja na Mungu. Kwa hiyo utakaso ni swala la maisha yote. Kwa hiyo tunatakiwa tupatane na Mungu katika kila jambo, na tunatakiwa kulifanya hili kabla ya kufa na kabla ndio Jumapili kutangazwa katika nchi ya Marekani, kwa sababu kifo kinafunga mlango wa rehema, na amle Jumapili katika nchi ya Marekani ni ishara ya mwisho katika sikukuu ya upatanisho. Ni ishara ya kwamba sikukuu ya upatanisho inafungwa, inafikia mwisho wake. Kwa hiyo kabla ya wakati huo lazima tuchangamke na tufanye majukumu yanayotupasa kabla kuhani mkuu aliyotoka katika patakatifu na akaja hapa duniani ili kuweza kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Anasema utakaso sio kazi ya mara moja au saa au siku, bali ni kazi ya kipindi chote cha maisha. Kwa hiyo hata haya ambayo tunayatazama katika siku ya leo, matengenezo ya afya, sio swala ambalo tunatakiwa kulifanya kwa msimu, ni swala ambalo tunalifanya siku zote za maisha yetu. Na sio swala ambalo limeibuka sasa, lilikuwepo tangu mwanzo. Kwa sababu Yesu anapofanya kazi katika patakatifu, msingi wake ni kuturejesha kikamilifu katika taswira ambayo alituumba nayo kabla dhambi haijaingia duniani. Anaturejesha kimwili, kiakili na kiroho katika maisha ya Edeni ambayo yalikuwa ya furaha kabla wazazi wetu wa kwanza hawajamruhusu adui kuchafua mioyo yao.
Ndicho Kristo anachokifanya. Kwa hiyo haya mambo sio mapya. Ndio maana Mungu anatuambia hakuna jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Kwa hiyo yaliyokuwako Edeni, Kristo anayarejesha katika patakatifu patakatifu, kwa sababu Yesu akitoka patakatifu patakatifu hana sehemu nyingine pa kwenda. Ndio maana pale anaturejesha katika kila kitu ambacho alikusudia kiwe kama mwongozo wa mwanadamu, katika chakula, katika mavazi, katika muziki, katika maburudisho na mengine yoyote yale tunayoyafanya. Kristo anatamani kutufunulia tuweze kuyaelewa vizuri na kuweza kuturejesha katika mpango wake wa awali kabla hatujachelewa milele kwa Jumapili kutangazwa katika nchi ya Marekani. Ndio maana hapa anasema utakaso sio kazi ya mara moja au saa au siku, bali ni kazi ya kipindi chote cha maisha. Tunapotazama nukuu hii ndipo tunagundua peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Kristo. Hatuwezi tukawa makini na kujilinda dhidi ya majaribu fulani, tunahitaji ulinzi wa Kristo. Tunahitaji uzoefu wa maombi, tunatakiwa kuwa watu wa maombi ya kina. Tunatakiwa kuwa na watu wa maombi ya kimoyomoyo, kwa sababu tunaambiwa ushirika pamoja na Mungu ndio utakaoboresha tabia na maisha. Watu watatutambua kama walivyo watambua wanafunzi wa kwanza wa Kristo. Na unaambiwa pasipokuwa na mahusiano binafsi na Kristo kwa njia kujisalimisha sisi wenyewe dakika kwa dakika, tutashindwa, kwa sababu tutakuwa chini ya rehema ya adui na hatimaye tutafanya kama apendavyo yeye. Kwa hiyo Bwana tusaidie tuweze kuwa na ushirika pamoja na yeye. Na tunapokuwa na ushirika pamoja na yeye, karama atakayotupatia, majukumu atakayotupatia, tutayatekeleza kwa upendo. Tutayatekeleza kwa sababu mioyo yetu itakuwa imebadilishwa. Majukumu yote ambayo atatupatia yatakuwa ni matokeo ya moyo uliobadilishwa. Ndio maana tunaweza tukafanya matengenezo ya afya, lakini kama moyo hujabadilishwa, tutakuwa tu tunabadili muonekano wa nje, lakini mioyo yetu itakuwa imeoza. Matengenezo ya kweli yanaanzia moyoni, yanaanzia akilini. Lazima nia ya mwili ife ili nia ya mbingu au nia ya roho itawale. Ndicho Kristo anachokifanya sasa, wapendwa. Kwa hiyo tunapoanza kipindi chetu katika siku ya leo chenye kichwa kinachosema matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho, napenda kukukumbusha kuwa na daftari lako. Napenda kukukumbusha kuwa na kalamu kwa ajili ya kuandika pamoja na Biblia yako mkononi. Lakini awali ya yote, ningependa kukualika, ikiwa una fursa ya kupiga magoti utapiga magoti, ikiwa una fursa ya kusimama utasimama, na ikiwa una fursa ya kukaa hapo ulipo, fanya hivyo tunapoenda kumwomba Bwana. Binafsi nitapiga magoti. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa fursa hii ambayo umetupatia kwa ajili ya kujifunza kweli hizi kuu katika kufunga historia ya ulimwengu. Lakini Baba, unatamani tuweze kuelewa yale majukumu ambayo yatatuwezesha kuweza kusimama kipindi utakapokomesha huduma yako ya uombezi katika hekalu la mbinguni. Hivyo tuwezeshe tunapolitazama jukumu hili katika siku ya leo, matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho, tuweze kulichukulia kwa uzito, tuweze kulielewa, na turuhusu maisha yetu yaweze kutakaswa na ujumbe huu unaotupatia katika siku ya leo. Tunaamini uwepo wako utakuwa pamoja nasi sote, hutatupungukia wala kutuacha. Ndilo ombi letu kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Unapotazama katika kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 16, ni sura ambayo inazungumzia sikukuu ya upatanisho, kwa sababu kuna fungu moja ambalo tunalitumiaga mara kwa mara la Mhubiri 1:9, anaposema yaliyokuwako ndio yatakayokuwako, yaliyotokea ndio yatakayotokea, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hiyo tukitaka kuelewa sikukuu ya upatanisho ambayo ni halisi ya kipindi chetu, ni lazima tuelewe sikukuu ya upatanisho ya wana wa Israeli katika wakati uliopita. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kama wao walivyofanya. Kwa hiyo wana wa Israeli katika sikukuu ya upatanisho walifunga pia. Kujitaabisha nafsi zao hakukumaanisha tu kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli, kulimaanisha pia kujinyima chakula. Kwa hiyo pia walifunga katika sikukuu ya upatanisho. Unapotazama katika kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 16 mstari wa 29, nitasoma mstari wa 29 hadi mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa 7 siku ya 10 ya mwezi mtajitaabisha roho zenu. Mtajitaabisha roho zenu. Biblia ya Kiingereza imesema afflict. Afflict ni kujitesa, kuhuzunika kwa ajili ya jambo fulani, kufanya toba ya kweli. Lakini ili neno afflict au kujitesa au kujitaabisha inawakilisha pia kufunga. Tutatazama katika Biblia. Anaendelea kusema ya kwamba amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa 7 siku ya 10 ya mwezi mtajitaabisha roho zenu. Anasema msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akae kati yenu. Anaendelea kusema mstari wa 30, kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa. Na kumbuka tumetoka kusoma katika kitabu cha Acts of Apostles ukurasa wa 560. Anasema utakaso sio kazi ya mara moja au saa au siku au mwaka, ni swala la kipindi chote cha maisha, na kinachotutakasa ni neno la Mungu, na neno la Mungu nao tutakasa ndio ujumbe wake. Na ujumbe wa Mungu kwa wakati huu haupatikani katika ua wa nje. Ujumbe wa Mungu kwa wakati huu haupatikani katika patakatifu. Ujumbe wa Mungu kwa wakati huu unaotutakasa. Ndio maana katika kitabu cha maandiko ya awali anasema ukweli wa sasa ndio utakaotakasa moyo na kuunganisha kondoo wa Bwana waliotawanyika. Kwa hiyo ujumbe wa Mungu unaotutakasa katika kipindi chetu ni ukweli wa leo ambao unapatikana katika patakatifu kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Ndio maana kuanzia wakati huo Yesu amekuwa akitoa karama kwa kanisa lake, na miongoni mwa karama ambao amekuwa akitoa ni matengenezo ya afya. Kwa hiyo huku kufunga ambako wana wa Israeli walikufanya, ambako kulikuwa ni kujitaabisha nafsi zao katika sikukuu ya upatanisho, kulikuwa ni kivuli cha matengenezo ya afya watakayotakiwa kufanya watu wa Mungu, yani Waadventista wa Sabato, kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Kwa sababu katika wakati huo ndipo Kristo alipotoka patakatifu akaingia patakatifu, na ndipo sikukuu ya upatanisho ilipoanza. Ndio maana hapa anaendelea kusema katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 30, anasema kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa. Ndio maana kinachotakasa ni ujumbe, ni ukweli wa leo. Kwa hiyo karama yoyote anayotupatia, jukumu lolote analotupatia ni kwa ajili ya kututakasa, kwa sababu tuliona kusudi la kipawa, kusudi ya haya majukumu ya kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho ni kutusaidia kuweza kufikia ukamilifu. Ndio maana anasema hapa kwamba ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Mstari wa 31 anasema ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele. Lakini pia unapoendelea kutazama katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23, tasoma Mambo ya Walawi 23, tasoma mstari wa 26 hadi mstari wa 29. Mambo ya Walawi sura 23, nitasoma mstari wa 26 hadi mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho. Lakini hiyo ilikuwa ni kivuli, walisema tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Anaendelea kusema, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho. Anasema itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Kwa hiyo tulitazama katika kipindi kilichopita, njia ya kwanza kujitesa nafsi ni kuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli. Ndio maana somo lililopita lilikuwa linaitwa toba ya kweli na sikukuu ya upatanisho. Lakini njia ya pili sasa ndio hii ya kufanya matengenezo ya afya, kama ambavyo wana wa Israeli walivyofunga kwa sababu ilikuwa ni siku moja. Sisi leo pia tunafunga kwa njia ya kufanya matengenezo ya afya. Ndio maana hapa anaendelea kusema, mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Ndio unapotazama katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 1, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi, tutarejea katika kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini tufungue katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 1. Neno la Mungu linasema, basi wapenzi, anasema basi wapenzi au basi ndugu zangu, anasema na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kumbe kuitoa miili yetu impendeze Mungu ndiyo sadaka ambayo tunaweza tukaitoa. Ndiyo kufunga tunakoweza kufanya. Kwa hiyo wana wa Israeli walifungwa pia kwa kuitoa miili yao, hiyo dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Na sisi leo lazima tuitoe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Lazima tuitoe miili yetu iweze kuongozwa kama Mungu alivyokusudia iwe. Lazima tuitoe miili yetu, kila tunachokifanya katika miili yetu lazima kipatane na neno la Mungu. Lazima kiongozwe na kanuni za Biblia. Ndicho wana wa Israeli pia walichofanya. Unapoangalia, turejee katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 28, anasema nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa siku hiyo ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Mstari wa 29, kwa kuwa mtu yoyote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hiyo wote walitakiwa kujitesa, walitakiwa mpatie Mungu sadaka. Lakini sadaka ambayo tunaitoa kwetu sisi leo imeelezwa katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 1. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Akisema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Ndio maana matengenezo yote ambayo tunayafanya katika miili yetu, katika maisha yetu, lazima yaambatane na badiliko la moyo. Badiliko la moyo ni kitovu, ndio msingi, ni namba 1. Alafu haya matengenezo ya afya, matengenezo ya chochote tunachokifanya katika maisha yetu yanakuwa tu ni matokeo ya moyo uliobadilishwa. Ndio tunaambiwa wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo wapendwa, nimetoka kuwaambia ya kwamba kufunga huku ambako wana wa Israeli walikofanya ndiyo kupokea na kuzingatia ujumbe wa matengenezo ya afya. Lakini pia nikakuahidi nitakusomea maana ya kujitesa nafsi au maana ya kuomboleza. Kwa Kiingereza ametumia lugha ya afflict. Haihusishi tu kuhuzunikia dhambi na kufanya toba ya kweli, inahusisha pia kuweza kufunga, kujiepusha na chakula cha kimwili. Unapotazama katika kitabu cha Yoeli, fungua pamoja nami kwa sababu Biblia inajifafanua yenyewe. Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2, Yoeli sura ya 2 nitasoma mstari wa 12 na mstari wa 13. Yoeli sura ya 2 nitasoma mstari wa 12 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwa tunapomrudia Bwana kwa moyo, tunampatia Bwana mioyo yetu. Ndio maana Bwana hatamani watu wanaomtumikia tu kwa nje, wakitimiza matakwa ya dini au wakitimiza taratibu fulani za dini. Bwana anahitaji watu ambao watampatia yeye moyo. Ndio maana anasema mtu atatoa nini isipokuwa nafsi yake? Ndio maana alikemewa Mafarisayo akasema, mnaniabudu kwa midomo lakini mioyo yenu iko mbali na mimi. Kwa kuna kipindi tunaweza tukafanya matengenezo ya afya, tukaacha vyote tunavyovifahamu, lakini mioyo yetu ni miovu, iko mbali na Mungu. Kwa tunachokihitaji cha kwanza ni toba ya kweli, badiliko la moyo, ndipo tutaweza kufunga, na kufunga huku ndiko kufanya matengenezo ya afya. Ndio maana hapa anaendelea kusema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Anasema na kwa kulia na kwa kuombolea. Kumbe pia kuomboleza, kujitesa husisha kufunga. Ndiko wana wa Israeli waliko kufanya. Ndio maana hapa anaendelea kusema, lalueni mioyo yenu. Anasema wala si mavazi yenu. Kwa ni kweli mavazi ni sehemu katika matengenezo ya afya, au muonekano wa nje ni sehemu ya badiliko la moyo, lakini kitu ambacho ni kitovu kinachozaa kingine ni badiliko la moyo, ndilo linatakiwa lianze. Ndio maana hapa anasema tulalue mioyo kwanza, tupitie kwanza uzoefu wa toba ya kweli, ndipo yale ambayo Kristo anatuambia kuhusiana na chakula, kuhusiana na mavazi, kuhusiana na mziki, kuhusiana na mfumo wa maisha, tutaweza kuyatekeleza kwa upendo, tutayatekeleza kwa uwepesi, kwa sababu tutaona nira ya Kristo ni laini na mzigo wake ni mwepesi, kwa sababu mioyo yetu itakuwa ni mipya. Anaendelea kusema hapa ya kwamba lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Kwa hiyo wana wa Israeli, kumbuka sikukuu ya upatanisho ilikuwa ni siku moja, lakini sisi sikukuu ya upatanisho ilianza tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Kwa hiyo ukisema tufunge tusile chochote, kiukweli hakuna mtu ambaye ataweza kuwa hai. Yaani kwa kutokula hata tu wiki moja, hakuna mtu ambaye anaweza akaishi. Kwa hiyo kufunga waliko kufanya kule kwa kutokula na kunywa ilikuwa ni kivuli, lakini uhalisia ni kwetu sisi kufanya matengenezo ya afya, kurejea katika mpango wa Mungu tangu awali, mpango wa Edeni, katika chakula, katika mavazi, katika mziki, maburudisho na vingine vyote ambavyo vinaathiri miili yetu. Kwa sababu matengenezo ya afya ni neno pana, alihusishi tu chakula. Wengi tunajua ni chakula, linahusisha pia mavazi, linahusisha muziki, linahusisha maburudisho na kingine chochote ambacho tunaweza tukafanya. Kwa hiyo kufunga ambako tunatakiwa tufunge, na kufunga huku kulitakiwa kuanze kueleweka kwa kanisa la Mungu kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, ni mfungo aliofanya Danieli. Danieli alirejea katika mpango wa Mungu wa awali kuhusiana na chakula, kuhusiana na mavazi, kuhusiana na mziki na chochote alichokifanya. Danieli alirejea katika mpango wa Mungu wa awali. Ndio maana alipokuwa akiomboleza kipindi cha majuma matatu, kipindi cha siku 21, sio kwamba hakula kabisa, lakini alitumia chakula ambacho kilikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo, ambacho Bwana alimpatia Adamu katika bustani takatifu ya Edeni. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo sisi Waadventista wa Sabato tunatakiwa tufanye mfungo wa jinsi hiyo. Unapotazama kitabu cha Danieli, fungua pamoja nami katika kitabu cha Danieli. Danieli ni kitabu baada ya Ezekieli. Tutasoma sura ya 10 katika kitabu cha Danieli, tutasoma sura ya 10. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Danieli sura ya 10, nitasoma mstari wa 2 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza. Kwa hiyo kuomboleza, neno sahihi hapa natumia kuomboleza ni afflict, kujitesa. Yaani mtu anapoomboleza, anapojitesa, anapougua, anapoumia, siku zote huwa anafunga. Ndio maana hapa Danieli alipokuwa akiomboleza, alipokuwa akijitesa, akiugua, akiumia, alifunga pia muda wa majuma 3 kamili. Ndio maana nimekwambia wana wa Israeli walivyojitesa walifunga pia, kwa sababu hili hata Danieli analithibitisha. Lakini pia tumetoka kulithibitisha katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na 13. Anaendelea kusema hapa ya kwamba katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu. Lugha ya Kiingereza amesema I did not eat any pleasant food. Neno pleasant kwa Kiswahili ni kitu kinachompendeza mtu. Kwa Danieli kutumia chakula kinachompendeza, alitumia chakula ambacho Mungu angetamani atumie. Alitumia chakula ambacho Mungu alikitoa kwa jamii ya wanadamu kabla dhambi haijaingia duniani. Kwa hiyo alienda kinyume na matakwa ya nafsi yake. Huku ndiko kufunga alikokufanya. Alienda kinyume na matakwa ya nafsi yake katika ulaji, katika unywaji, katika uvaaji, katika makazi na vingine vyote vile, katika muziki, maburudisho na vyote tunavyoweza kuvifahamu. Alirejea katika mpango wa Mungu wa awali. Ndio maana hapa naendelea kusema ya kwamba sikula chakula kitamu wala nyama, anasema wala divai haikuingia kinywani mwangu. Kwa hiyo kumbe Danieli kufunga aliko kufanya kulikuwa kunampa Mungu tukufu, kwa sababu alirejea katika maisha ambayo mwanadamu aliishi, yani Adamu na Hawa, kabla dhambi haijaingia duniani. Kwa hiyo jinsi Danieli alivyofanya ndivyo nasi tunatakiwa kufanya katika kipindi hiki cha kufunga historia ya ulimwengu. Ndivyo nasi tunatakiwa tufanye katika sikukuu ya upatanisho ambayo tunahusishwa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Ndio maana unapotazama katika kitabu cha Ufunuo Yohana, fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana sura ya 14. Nitasoma Ufunuo Yohana sura ya 14
Nitasoma mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa hiyo tunapomtukuza Mungu tunampa, maana ya kumtukuza Mungu ni kumpa Mungu utukufu. Maana ya kumtukuza Mungu ni kuitenga dhambi mbali na mioyo yetu. Lakini ili dhambi itengwe mbali na mioyo yetu, ni lazima kwanza tujizuie. Ni lazima tuwe na kiasi, kwa sababu dhambi iliingia duniani kwa kukosa kiasi. Dhambi iliingia kupitia uchu wa chakula, na dhambi itashindwa tu kwanza kwa kushinda uchu wa chakula. Dhambi itashindwa tu kwanza kwa kuwa na kiasi katika mambo yote, katika ulaji cha kwanza, katika unywaji, katika mavazi, muziki, maburudisho na vitu vingine vyote tunavyovifahamu. Kwa hiyo kumbe hatuwezi tukampa Mungu utukufu kama miili yetu tunaitendea isivyo, kama tunakula tunavyotaka, kama tunavaa tunavyotaka, kama tunakunywa tunavyotaka, kama tunasikiliza mziki au tunaenda katika maburudisho tunayoyataka. Hapo hatuwezi tukampa Mungu utukufu, kwa sababu katika siku ya upatanisho Mungu anatupatia maelekezo ya mpango wake wa awali ili tuweze kupata ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana hata Kristo alipojaribiwa jangwani, jaribu la kwanza ilikuwa ni dhidi ya uchu wa chakula, na aliposhinda hapo alipata nguvu ya kushinda majaribu mengine yote. Ndio maana unapotazama katika kitabu cha Mashauri juu ya Afya na Lishe, ukurasa wa 59 CD, ukurasa wa 59, mjumbe wa Mungu anasema kama watu wangeweza kupata ushindi dhidi ya uchu wa chakula au dhidi ya uchu, yani uchu wakilisha tamaa, anasema wangeweza kuwa na nguvu ya kimaadili ya kushinda kila jaribu la shetani. Kwa hiyo wapendwa, tutaweza kupata ushindi dhidi ya dhambi kama tutakuwa watumwa wa uchu, kama tutakuwa watumwa wa tamaa, kama tutashindwa kujizuia na kuwa na kiasi katika mambo yote, katika chakula, katika mavazi, hata katika muziki na maburudisho ambayo tunaendea. Kwa hiyo Bwana tusaidie wapendwa. Kwa hiyo matengenezo ya afya Mungu hawezi akatufanyia, yeye anatuelekeza, sisi ndio tunaamua. Kwa sababu tuliona katika mpango wa ukombozi Mungu ana sehemu ya kufanya na mwanadamu ana sehemu ya kufanya. Mungu hawezi akamfanyia mwanadamu na mwanadamu hawezi akamfanyia Mungu. Kwa hiyo tukitaka kupata ushindi, msingi wa kupata ushindi ni kuwa na kiasi katika mambo yote. Ndio unapotazama katika kitabu cha, unapoangalia katika kitabu cha Walumi, unapoangalia kitabu cha Walumi sura ya 12 mstari wa kwanza, ni fungu ambalo tumelisoma, lakini hapa anaendelea kusema, basi ndugu zangu na wasio kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yetu yenye maana. Kwa kumbe matengenezo ya afya ndio msingi wa kupata ushindi dhidi ya dhambi. Lakini kitu cha kwanza ambacho tutaendelea kukitazama katika matengenezo ya afya ni chakula. Chakula, uchu wa chakula ndio msingi wa kupata ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana unapotazama kitabu cha Wakorinto, fungua pamoja nami kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, nitasoma mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, basi mlapo au mnywapo. Kwa hapa anazungumzia kwa habari ya afya. Unapokula uwezi ukala bila mwili. Mtu mwenye mwili ndo anakula, mtu mwenye mwili ndo anakunywa, mtu mwenye mwili ndo anavaa, mtu mwenye mwili ndo anasikiliza, mtu mwenye mwili ndo anaona. Kwa hiyo ili fungu linahusisha mwili wote, linahusisha matengenezo ya afya. Ndio maana panaendelea kusema, basi mlapo au mnywapo au tendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa tunafanyaje kwa utukufu wa Mungu? Tunafanya kama Mungu anavyotuelekeza katika ujumbe wake anaoutoa katika patakatifu. Tunafanya kama vile ambavyo neno la Mungu linasema, ndio kufanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa sababu nimetoka kuambia neno la Mungu ni mafunuo tu ya sheria yake. Na tunapokataa mafunuo haya au tunapotaka kuenenda kinyume na mafunuo ya sheria ya Mungu ambayo ni Biblia, tunatenda dhambi na tumpe Mungu utukufu na hatutaweza kusimama wakati wa hukumu. Ndio maana nabii anasema, natamani niweze kukusomea hii nukuu katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa
Takusomea katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Kwanza. Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Kwanza ukurasa wa 486, mjumbe wa Mungu anasema matengenezo ya afya. Ndio nakwambia kichwa cha somo kinaitwa matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho. Na matengenezo ya afya sio tu chakula, yanahusisha mavazi, yanahusisha muziki, maburudisho na vitu vingine vyote vinavyoathiri miili yetu. Ndio maana hapa naendelea kusema matengenezo ya afya nilioneshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu. Na kumbuka, kusudi la Mungu kutupatia ujumbe wa malaika watatu ni kutuandaa kusimama kiukweli kwake katika kipindi cha hukumu ya upelelezi. Kusudi la Mungu kutupatia ujumbe wa malaika yule watatu ni kutupatia ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana matunda au kilele cha ujumbe wa malaika yule watatu katika kitabu cha Ufunuo Yohana 14:12 kinasema, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Matunda ya ujumbe wa malaika watatu au kilele cha ujumbe wa malaika watatu ni ukamilifu. Lakini tuweze kuwa wakamilifu, tuweze kushinda dhambi, lazima kwanza tupate ushindi dhidi ya uchu wa chakula. Ni lazima kwanza tupokee na kuzingatia karama hii au zawadi ambayo Mungu anatupatia, ambayo ni matengenezo ya afya kwa ajili ya kutukamilisha, kwa ajili ya kutuchonga na kuturejesha katika mfumo wa maisha, katika kila jambo, katika mavazi, katika chakula, katika makazi, lakini pia hata katika maburudisho, katika mfumo ambao Mungu aliweka tangu mwanzo katika bustani ya Edeni. Ndio maana hapa naendelea kusema matengenezo ya afya nilioneshwa ni sehemu ya ujumbe wa malaika yule watatu. Anaendelea kusema na umefungamanishwa kwa karibu sana na ujumbe huo kama vile mkono na kiganja vilivyofungamanishwa na mwili wa mwanadamu. Kwa unapobeza, unapokataa ujumbe wa matengenezo ya afya, utakatiliwa mbali. Kwa sababu tumetoka kusoma mtu yoyote ambaye hakujitesa nafsi yake katika sikukuu ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho ilipofikia mwisho, alikatiliwa mbali na kusanyiko. Kwa hiyo wote ambao watapuuzia ujumbe wa matengenezo ya afya watapata ushindi dhidi ya dhambi, na majina yao yataondolewa katika kitabu cha uzima na kitabu cha ukumbusho, na watatengwa na Mungu milele zote. Huko ndiko kukatiliwa mbali. Ndio maana hapa anaendelea kusema pia kwamba matengenezo ya afya nilioneshwa ni sehemu ya ujumbe malaika yule watatu, na umefungamanishwa kwa karibu sana na ujumbe huo kama vile mkono na kiganja vilivyofungamanishwa na mwili wa mwanadamu. Ndio maana pia nabii anasema mfungo ambao tunatakiwa kufunga kuanzia mwaka wa 1844 ni mfungo ambao Danieli alifunga. Lakini mfungo wote, kitovu cha mfungo wote, kitovu cha kujitesa nafsi, kitovu cha kuomboleza ni badiliko la moyo. Ni lazima kwanza nia ya mwili ife, ibadilishwe, ndipo tutakapofurahia kuacha vyote ambavyo vinadhuru miili yetu, kuacha vyote ambavyo havimpendezi Mungu, na ndipo tutakapofurahi katika kuchongwa na neno la Mungu na kutembea katika njia ya haki. Na ndipo tutakaposema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Anasema hapa katika kitabu cha Mashauri juu ya afya na lishe, Counsels on Diet and Foods, ukurasa wa 189 na ile aya ya pili, mjumbe wa Mungu anasema roho ya mfungo wa kweli na maombi ni roho isalimishayo mawazo na moyo na nia kwa Mungu. Kwa hiyo huu ndio mfungo wa kweli, badiliko la moyo, kuacha vyote kwa Bwana na kukubali kuongozwa naye. Lakini kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 nimekwambia hatuwezi tukaacha kula kabisa, lakini tutafanya mfungo ambao alifanya Danieli. Mjumbe wa Mungu anaendelea kufafanua hilo. Unapotazama katika kitabu cha Medical Ministry ni huduma ya utabibu. Medical Ministry ukurasa wa 283, mjumbe wa Mungu anafafanua mfungo aliofanya Danieli, na anasema ndio mfungo ambao sisi tunatakiwa kuufanya kwa sababu tuko katika sikukuu ya upatanisho. Ndio nimekwambia huu mfungo ambao walifanya wana wa Israeli uliwakilisha tu neno moja kwetu sisi, matengenezo ya afya. Ndio maana hapa anasema namna ya kweli ya kufunga inayopendekezwa kwa wote. Kwa hiyo huu ujumbe matengenezo ya afya ni kwa Waadventista wa Sabato wote, ni kwa wote ambao wanahusishwa katika sikukuu ya upatanisho. Ndio maana hapa anasema namna ya kweli ya kufunga inayopendekezwa kwa wote ni kuepukana na kila aina ya chakula kisisimuacho. Ndicho Danieli alichokifanya. Hakula chakula cha kusisimua, hakula chakula cha kumpendeza, alikula chakula alichoelekezwa na Bwana. Maana mtunga Zaburi anasema macho ya watu wote ya kuelekea wewe, ndio unayowapa watu chakula kwa wakati wake.
Kwa hiyo Kristo hatatupatia chakula cha ua wa nje. Kristo hatatupatia chakula cha patakatifu, atatupatia chakula cha patakatifu kwa sababu ndani ya patakatifu anaturejeza katika mpango wa maisha ya mwanadamu kabla dhambi haijaingia duniani. Anaendelea kusema namna ya kweli ya kufunga inayopendekezwa kwa wote ni kuepukana na kila aina ya chakula kisisimuacho na utumiaji sahihi wa chakula cha kawaida ambacho Mungu amekitoa kwa wingi. Kwa hiyo huu ndo mfungo, nitarudia ili nikazie. Namna ya kweli ya kufunga inayopendekeza kwa wote ni kuepukana na kila aina ya chakula kisisimuacho na utumiaji sahihi wa chakula na cha kawaida ambacho Mungu amekitoa kwa wingi. Watu wanapaswa kufikiria kiasi kidogo tu kuhusu kile watakachokula na kunywa katika maisha haya ya sasa, bali wafikirie sana kuhusiana na chakula kitokacho mbinguni, kile kinacholeta afya njema na uhai kwa uzoefu mzima wa kidini. Kwa hiyo tunatakiwa tufikirie zaidi neno la Mungu, maana Biblia inasema roho ndiyo uzima, mwili haufai kitu. Anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena uzima. Kwa hiyo lazima tuwe na shauku ya kusikiliza kile ambacho Bwana anatuambia kupitia neno lake, na tunapojua kama kuna kitu chochote hakipatani na mapenzi ya Mungu kinachoathiri miili yetu, kukitenga mbali nasi, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mavazi, ikiwa ni mziki na maburudisho yoyote yale ambayo tunayafanya. Anaendelea kufafanua katika kitabu cha Mashauri juu ya Afya na Lishe, akizungumzia mfungo wetu sisi Waadventista wa Sabato kuanzia tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844 tulipoingia katika sikukuu ya upatanisho, ni kuepukana na vyakula vinavyosisimua na kurejea katika mpango wa awali ambao Bwana aliutoa tangu Edeni. Anasema hapa, kuanzia sasa na kuendelea mpaka kufungwa kwa wakati, watu wa Mungu, unaposikia watu wa Mungu na Adventista wa Sabato, ndilo kusanyiko katika sikukuu ya upataniso. Kwa hiyo ili jukumu linatuhusu sisi na nihusu mimi na wewe. Anaendelea kusema kuanzia sasa na kuendelea mpaka kufungwa kwa wakati, watu wa Mungu wanapaswa kuwa na bidii zaidi, kuwa macho zaidi, pasipo kutumainia hekima yao wenyewe, bali wategemee hekima ya kiongozi wao. Wanapaswa kutenga siku za kufunga na kuomba. Anasema kufunga na kuomba na kufafanua. Anasema kutokula kabisa kunaweza kutohitajika, lakini wanapaswa kula kwa kiasi vyakula vya kawaida sana, na tumetoka kuvisoma katika kitabu cha Medical Ministry, huduma ya utabibu 283. Anasema namna ya kweli ya kufunga ni kuachana na kila chakula kinachosisimua na kutumia chakula cha kawaida sana na ambacho Bwana amekitoa kwa wingi. Na nimetaka kukuambia hatutaweza kupata ushindi dhidi ya dhambi mpaka tumepata ushindi dhidi ya uchu wa chakula, mpaka tu tumefanya matengenezo ya afya. Lazima hii zawadi, lazima hii karama matengenezo ya afya, lazima hili jukumu la matengenezo ya afya tulitekeleze ikiwa tunatamani kupata ushindi dhidi ya dhambi nyingine zote. Nikanukuu inayotoka katika kitabu cha Mashauri juu ya Afya na Lishe, Counsels on Diet and Food, ukurasa wa 59. Na mtunga Zaburi anasema kitu hicho. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi tuone kile ambacho Daudi pia anaelezea kuhusiana na msingi unapoharibika, hata nyumba inayojengwa katika mambo asilia ya kimwili inakuwa haina maana. Yaani kozi zote zinapojengwa, lakini kama msingi sio imara, hiyo nyumba itaanguka, haiwezi kusimama. Lakini kama msingi ni imara, nyumba itasimama. Na msingi wa ushindi dhidi ya dhambi ni kupokea nuru au jumbe ya matengenezo ya afya, ni kushinda kwanza. Msingi wa kushinda dhambi zote ni kushinda kwanza uchu wa chakula, ni kujizuia. Huu ndio msingi wa kushinda dhambi. Kwa lugha nyepesi, Biblia imetumia kiasi, kwa sababu neno kiasi katika Biblia limetumika kuwakilisha matengenezo ya afya. Ndio maana hapa ninaendelea kusema katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo kama hatutafanya matengenezo ya afya, kama tutapata ushindi dhidi ya uchu wa chakula, hatutaweza kukamilisha tabia ya Kikristo, kwa sababu mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Mashauri juu ya Afya na Lishe, ukurasa wa 59, anasema wale ambao ni watumwa kwa uchu wa chakula watashindwa katika kutengeneza tabia ya Kikristo.
Kwa hiyo tukishindwa kujizuia katika chakula, tuwezi tukajizuia katika mambo mengine yote. Tukishindwa kuwa waaminifu katika kula na kunywa, kuvaa na vingine vyote ambavyo vinatakiwa vimpe Mungu utukufu, hatuwezi tukawa waaminifu katika mengine ambayo ni makubwa. Kwa hiyo tukitaka kuwa waaminifu katika makubwa, ni sharti kwanza tuwe waaminifu katika madogo. Tukitaka kupata ushindi dhidi ya dhambi katika mambo mengine yote, kwanza tuweze kujizuia, kuwa na kiasi katika chakula, katika mavazi na mambo mengine yote yanayohusu miili yetu. Ndio tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hatakiwi kuiharibu, lazima tuitumie kama ambavyo Bwana alikusudia itumike. Lazima tule kama ambavyo Bwana alikusudia tule. Lazima tuvae kama Bwana alivyokusudia tuvae, na mambo mengine yote lazima tuyafanye kwa utukufu na muongozo wa Bwana aliyokusudia tangu mwanzo. Unaposoma katika kitabu cha Temperance, hiki kitabu kwa Kiswahili naweza nikatafsiri kama kiasi, kinaitwa Temperance. Nitasoma ukurasa wa 201 na ile aya ya 4. Tutasoma kitabu cha Temperance, kwa Kiswahili nimesema kiasi, ukurasa wa 201 na ile aya ya 4. Nitahitimisha. Anasema kwamba kiasi pekee. Kwa hiyo kiasi, neno kiasi limetumika hata katika Biblia, ni kujizuia. Na kitu cha kwanza ambacho kinafunua kiasi au kinafunua matengenezo ya afya, kwa sababu kiasi ndio matengenezo ya afya. Yaani matengenezo ya afya kwa neno moja ni kiasi. Kwa hiyo msingi wa kwanza au kitu cha kwanza kinachofunua kiasi au matengenezo ya afya ni chakula. Alafu kitu kinachofuata ni mavazi. Alafu muziki na maburudisho mengine yote. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo tutavitazama kama majukumu ya kusanyiko katika sikukuu ya upatanisho. Na bila kuzingatia msingi huu na kufanya mabadiliko katika maisha yetu, kuweza kukubali kuchongwa na kuongozwa na kanuni ambazo Mungu amezifunua katika neno lake kuhusiana na jinsi ya kuwa na mwenendo wa kiasi, hatutaweza kusimama na kupata ushindi dhidi ya dhambi. Ndio maana panasema kwamba kiasi pekee ndiyo msingi wa neema zote zitakazo kwa Mungu. Msingi wa ushindi wote uwezao kupatikana. Nitarudia hii nukuu. Anasema kwamba kiasi pekee ndiyo msingi wa neema zote. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Tito 2:11, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya. Kwa hiyo hatutaweza kushinda uovu pasipokuwa na kiasi, pasipo kushinda uchu wa chakula. Unaposoma kitabu cha The Desire of Ages 117, Tumaini la Vizazi Vyote, hizi ni kwanza za Kiingereza 117, utaona pia jaribu la kwanza ambalo Mwokozi alijaribiwa ilikuwa ni uchu wa chakula, lakini alishinda, ndo akashinda mengine yote. Na Adamu alipoanguka ni hapo hapo na akashindwa katika mambo mengine. Kwa hapo ndipo anguko lilipoanzia, na hapo ndipo ukombozi ulipohakikishwa. Yesu jaribu la kwanza kushinda ilikuwa ni uchu wa chakula alipojaribiwa nyikani. Vile vile Waadventista wa Sabato wakitaka kupata ushindi dhidi ya dhambi, lazima wapokee karama hii au zawadi hii, au watekeleze jukumu hili la matengenezo ya afya au kuwa na kiasi katika siku hii ya upatanisho. Ndio maana sisi Waadventista wa Sabato tumeitwa kama Elia watatu, kwa sababu Elia wa pili alikuwa ni Yohana Mbatizaji na alikuwa ni mtu wa kiasi, na Yohana Mbatizaji alitumika kuandaa njia kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya kwanza, lakini alikuwa na kiasi katika chakula, alikuwa na kiasi katika mavazi, katika muziki, maburudisho na hata makazi. Ndio maana alikuwa na chakula cha tofauti na watu wengine, alikuwa na mavazi ya tofauti na watu wengine, alikuwa na mziki wa tofauti na watu wengine, mfumo wake wa maisha na makazi ulikuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tunaambiwa Yohana huyo Mbatizaji ambaye alikuwa ni Elia wa pili alikuwa anawakilisha Waadventista wa Sabato ambao ni Elia watatu watakaoandaa njia kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Lazima wawe na kiasi vile vile kama Elia wa pili ambaye ni Yohana Mbatizaji, ili waweze kufaa kushirikiana na Kristo katika kazi ya kuandaa watu kusimama katika sikukuu ya Bwana. Ndio maana hapa anasema kwamba kiasi pekee ndio msingi wa neema zote zitokazo kwa Mungu. Kwa neema zote zinazotoka kwa Mungu, neema ya kwanza ni kiasi ya kukupatia ushindi, kwa sababu neema inapotoka kwa Mungu
ni kwa ajili ya kukufundisha kukataa ubaya, ni kukusaidia kushinda dhambi. Kwa kitu cha kwanza itakuwa ni kiasi. Ndio maana hata wakina Danieli walipopeleka utumwani Shadrach, Meshach na Abednego, kitu cha kwanza walichojaribiwa ni kiasi. Na kiasi nimekwambia kiko katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ufunuliwa kupitia chakula. Jambo la pili, ufunuliwa kupitia mavazi. Jambo la tatu, muziki au aina zote za maburudisho. Kwa hiyo kiasi hupimwa na vitu hivyo, au matengenezo ya afya hupimwa na vitu hivyo. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kiasi pekee ndio msingi wa neema zote zitokazo kwa Mungu, msingi wa ushindi wote uwezao kupatikana. Kwa hiyo uwezo ukashinda dhambi kama unakuuzia nuru hii ya matengenezo ya afya. Na tutaanza kuiangalia nuru hii hatua kwa hatua katika wakati unaofuata, sababu hili jukumu ni jukumu pana, inaitwa matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho. Lakini tutaanza kuangalia kipengele cha kwanza katika matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho, na kipengele hiki ni chakula katika matengenezo ya afya. Kwa hiyo kama una kalamu na daftari, andika kichwa kitakachofuata katika somo utakalojifunza wakati unaokuja. Kwa neema ya Mungu litakuwa lina kichwa kinachosema chakula katika matengenezo ya afya. Hicho ndicho kipengele cha kwanza cha jukumu ambalo tumelitazama katika siku ya leo, matengenezo ya afya na sikukuu ya upatanisho. Kwa hiyo tutaangalia chakula, ndicho kipengele cha kwanza katika matengenezo ya afya ambacho tunatakiwa tukizingatie kama tunahitaji kupata ushindi dhidi ya dhambi na kushirikiana pamoja na Kristo ili kuandaa watu kusimama katika sikukuu ya Bwana. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapo. Ningependa kukualika, ikiwa una fursa ya kupiga magoti utapiga magoti, ikiwa una fursa ya kusimama utasimama, ikiwa una fursa ya kukaa hapo ulipofanya hivyo tunapoenda kumwomba Bwana. Binafsi nitapiga na magoti. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuzungumza na mioyo yetu, kuwa pamoja nasi katika kila unalolifanya. Tuwezeshe tuweze kujihoji, je, hiki tunachokifanya kinakupatia wewe utukufu? Na kama sivyo, tuwezeshe tuweze kufanya matengenezo na mabadiliko kabla ya kuchelewa milele. Na anayenisikiliza, anayenitazama, zidi kuhifadhi maisha yake, hifadhi maisha yake ya kimwili na kiroho pia. Malaika zako waweze kumlinda na kuwa pamoja naye mpaka wakati tutakaokutana tena kwa ajili ya kujifunza kweli hizi kuu kwa ajili ya wokovu wetu. Baba, tunapohitimisha kipindi hiki na kusihi tupatie Roho wako Mtakatifu kwa wingi katika kipindi hiki cha kufunga historia ya ulimwengu, na uendelee kushikilia pepo ili kile ambacho tumekipuuzia kwa muda mrefu kiweze kukamilishwa katika mioyo yetu. Haya matengenezo ambayo tumeyapuuzia kwa muda mrefu, matengenezo ya afya, kwa sababu tumepuuzia kuwa na kiasi kwa muda mrefu, tuwezeshe Baba tuweze kuzingatia na kufanya marekebisho kabla ya kuchelewa milele, kabla ya kufa na kabla ya Jumapili kutangazwa katika nchi ya Marekani. Naamini Baba utajibu hata zaidi ya hata tuliyoomba. Wapo ambao wana changamoto mbalimbali, kutana na mahitaji yao, kwa sababu wewe ndio unayetufahamu na unatujua vizuri. Lakini na mimi pia ni hifadhi na unitumie tu kama chombo kwa ajili ya kuleta ujumbe huu mtakatifu kwa watoto wako. Asante kwa sababu naamini umesikia na utatenda sasa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.